Nimechoka na Nyaboke. Nafikirianga siwezi pata pipi. Natafuta pipi hapa. Hey, I'm looking for a wife. Nimechoka kwa hii ndoa. Excuse. Unaweza taka bwana? Nikiwa sitakosa pipi hapa, acha nijiadvertise. Nafikirianga men are like cold, you miss one, you miss none. Na sisi wanaume tuko kitoko sana. Percentage yetu, we are endangered species, hata tuko kitoko. Mwanamke hawezi kuwa akiniringia tu hivyo. Unaweza taka bwana, excuse? We mama. Saende. Yaani hii gaidi imecheka advertisement ati natafuta pipi na niko hapa. Ameka kwa TV. Fikita nafikiri ataenda wapi? Oho. Nimwachukie nani? Hakuna mahali anaenda. He. Wewe Nyaboke ulirara. Ulirara kwa kazi. Habari yako? Mzuri, si ndio? Mimi niliangalia nimeona kwa TV ya kwamba kuna mtu anatafuta pipi na mimi nimekimbia hapa kwa sababu hata mimi natafuta pipi. Bwana, I am one of the nominees. So sijui kama utanikubalia nikuwe kwa hii competition. Natafuta pipi tu nimekukimbia sikutaki. Acha nikwambie utakwacha uchinga. Hiyo ni ukinitimba gani unanionyesha unanipatia ipo wale marafiki zangu wote wanachua wananiambia kwa TV kwa TV eti bwana wako anatafuta mapipi. Nini nakusumbua Fikita? Tumenikalia. Chakula sishipi nini? Hey, brother, nimekukalia wapi? Chakula usibi unakula kama mtu ambaye ametoka. Si unasemanga ni kuondokea, ni mama kujiadvertise huku. Hivi diaspora gardens. Advertise. Wewe, wacha nikwambie Fikita. Unanicharibu file, unacharibu watu wengine, usinicharibu na pangi. Kama umekuja odo. Usinicharibu na pangi wewe, unasikia? Kama unataka kuwa pipi ukute tu you first nini? It's characteristic. I'm looking for a wife. Driving. Kwa maana sio mali pedo iko sio ku drive. Una drive? Arabu? Are you driving? Arabu? Siniruhusa gari ndio ninunue ile samba tulikuwa nayo Kitalian. No, you want our wife who is driving. I cannot serve in the village and suffer in town. Yeah, okay. House and rent owner. Yeah. So mimi si owner. Nimechoka kukaa kwa rentals. Umechoka kwa rento. Kwa sababu kila wakati tunakongewa mlango nani? Umechoka kukaa kwa rento tu wewe unalibanga rent, si ndio? Si ndio? Si nimewekwa Nairobi na there is what I'm doing. Must be Kizi. Yaani umeamua hii hata si character development. Nataka mkisi. You want to character madam me. Yaani umeamua that you will not break my heart, unataka kubreak uprendi unipatie nikunywe. Uko stafuta ruga nyingine lazima kwa mkisi. Unataka kuni heartbreak kiasi gani wewe? Suna semanga siwezi pata pipi mwingine atanue tu. Mimi ndio niko. Wewe ndio unaweza kufumina na mkisi. Must be a good sleeper. Kwa hivyo sira rangi. Eh? Sio kurara. If you know you know. Kwa hivyo samkwali na kusumbua ile vile na kurasimisa utaki sasa hivi unatafuta good sleeper. Urale nini? Wakati mwingine unalekesa. Kwa mwenyewe you are a less sleeper. You know nothing. You are not a good sleeper. Wenda kabisa. Nimeona niko na kitambi haumalizi. Wenda kabisa. Means mimi kuna mali unifikishi. Kwa nini nimenona? Unasema unajoka? Ati must be a frat tummy. Frat tummy, ulisikia mimi ni nyoka. Kama unataka frat tummy anatafuta nyoka. Frat tummy mai. Mimi nataka pipi yako na frat tummy. Hii kitambi inasumbua. Kwa sababu hii yangu ni standing allowance. Ama ni sleeping allowance. Meputan. Hey, hii sitting ni sleeping. Iko lakini sasa kuna vitu pia mimi sikupendei. Sitting alliance nimekupali. Hey, utachua uchi. Arabu ati ride skin. Wow, umeamua nenda huko jini Lifa Road ninunue mikorogo ati nikufurahishe ndugu yangu. Hapana, sitaki mkoroko. Nataka pia nisae watoto weupe, watoto wako na at least karangi. Hasa wewe ni mweupe. Sasa mtoto mweupe na ana akili kama wewe. For what for now? Because of why? Wewe ni mtu ambaye una akili Fikita. Kama unataka money utatoa ukiritimba hapa, utai uchinga hapa, twende nyumbani ile ipo umenipatia kitu. Sitoki hapa diaspora curtains. Sitoki hapa diaspora. Fikita utatoka. Eh? Nitatoka hapa na mwenye atanikalisha huku. Atakukalisha hapa. Eh? Kwa hivyo nataka kaba beki yako. Si uingie ukabas. Nataka pipi mwenye a correct na all these characteristics akuja hapa is protenius na uso hapa 50/100 by comfort homes zinauzwa 500,000 peke yake. Ukilipia 10% ambayo ni 50,000 you own your plot kutoka comfort homes. Are you ready? So comfort. But that has kutaki. So comfort homes ya kwa diaspora gardens ndio wamekwambia utafuta hivi yote.
Sio hivyo ni maamua tu mimi sitaki kukaa rental, sitaki kukaa na wewe na mwenye akoreti kunichukua mimi. Juu mimi najua mimi. Mimi mwenyewe ni hot cake hii Nairobi. There is a money doesn't even have 100 shillings on your account. Yato unachua vile account ni nini? Na ni kuambia hivi, ukitaka huyu mwanamke unaandika hapa. Hawa ni wanawake nimeona kama stapek sita. Ukitaka wako, angocha satire kuna nyeza, ama uchukue ile roli ya kilini water, chukua matobe. Weka yote characteristics yoke yenotaka kwa matobe unachenga hata una adabu. Muangalie mwanaume kiatu peke yake na kiatu yenyewe ni ya kununuliwa. Tu kama unataka amani tuende. Nyaboke, uko sure siwezi pata mwanamke anaweza nipaia 50 by 100 kutoka Comfort Homes at 500,000 and deposit 50,000 peke yake na hii place kuna stima iko na maji security ko hospitali ko mashule siko na ni 6 kilometers kutoka Namanga Highway siwezi pata. Mwanamke mgani asaiki? Kama una fresh siwezi pata siende pasi. Siwezi pata. Na Comfort Homes wanapeana hii kitu at price. Unachua fresh soko ni chef size. Unachua fresh soko imejafuka size. Eh wanaume atuko. Hakuna mahali naenda. Wanaume atuko. Hakuna mahali naenda. Fresh soko ni jafu heli ni paki na ile gasia ambayo nachua. Wacha nipaki na hii shetani nachua. Twende. Lakini wewe si mweupe na nilikuwa nataka nataka wapi na samba? Samba nitakununulia. Umesema 50,000 ndio deposit. 50,000 ndipo si. Na wapi? Nilipe saa hizi. Yaani unanitishia 50,000 ni pesa ambayo unanitishia mimi Nairobi nilikuja kwa. Kutoka Comfort Homes. Na shambu jua iko na rated title street iko sasa. Sio majirani wamechenga huku. Umesema 500? 500,000. Pesa ndogo ndogo beti. You deposit. Beti kasi ndo nataka kuniliingia hapa. Mimi kwanza so, nitailipa kasi. You are factory to take me back. Nitakulipa kasi. Heli ni paki na ile shetani inachua kushinda angels chui. Na nimekupea tu chance umekuwa ukiishi na mimi. Nipatie mse. Au kuna mwingine atakwenda na uchinga yako yote na ukiritimba yako yote na kubenda hivi hivyo. Na mimi na uenda kwa simu yangu yote na kila kitu, mimi ndio niko. Tuende nyumbani samba na kununulia. Sasa hii. Toa hii uchinga ba. Hii nataka uchinga. Hii nataka kukaa nayo. Uchinga ba. Hii tunaenda nayo. Tunaenda nayo wapi Fikita? Bado niko kwa soko. Namaliza hii biashara ya uchinga. Nimesema nanua samba. Ni nini kwewe? Bita huku. Tuenda nyumbani. Hautanikalia nyumbani unikalia diaspora gardens wewe. Eh. Mimi ndio kusema. Na sitaishi mahali popote huku. Huku ndio nataka kuishi huku. Huku. Sio nimesikia. Umeona ni kama nimesikia. Huku. Nimesikia. Si wapi ama wapi? Si nimesikia. Eh, sawa sawa. Pita pepe. Eh. Hakuna cha tupigania. 6 kilometers kutoka hapa hapa hivi na manga hayo. Sasa tunapigania. Huku ndio nitakaa upende usipende. Eh? Waraki ni kama sio nini? Kama sio tu soko ni. Eh. Kama tio si ati soko ni chafu. Wacha wakati wetu kuringa, sawa tuende. Ringa kabisa. Na tunaenda direct kwa ofisi ulipe. Sijakata. Eh. Sasa nimekuambia nalipa kasi. Sawa. Kwa 50,000 sitaki. Wacha nipe kasi. Alafu uende unifungulie mdomo. Acha kunishikashika basi. Rasima nikushike wewe ni wangu na nakunulia samba, rasima nikushike. Sawa, utanishika kwa bedroom.